The National Assembly's Committee on Cohesion and Equal Opportunity intends to table a bill in Parliament that shall amend the section allowing the capital offenders to get bail. The committee was told that over 19 stock thieves arrested in Muhorini border are out on court bond. Nominated Member of Parliament Johnson Sakaja was speaking when the committee toured the Nandi-Kisumu border. So we will come to Kajini na jamii moja, mpaka tumalize. Turudi tena tukae jini na ile jamii nyingine tumalize. Hii kitu ni kidogo. Alafu tuwalete pamoja hata tukue na karamu, si ndio? Tukue na party, tuchinje ng'ombe yenye sisi tutatoa sisi. Because we want you to stay together. Sawa sawa? So mkizidi kuona hii sura msikasirike, mfurahi. Because unakuja na baraka. And we hope now that is historical injustice, will now be, you know, itakuwa historia mpya. Na tunambia koti zetu pia, even the courts, jameni. Please, you know, you're in Kenya. Kuna watu mnachilia ambao wanarudi na wanadhuru jamii. Mnakumbuka kuna wakati kulikuwa na terrorist attack Mombasa. Wale watu ambao walikomitwa terrorist attack had just been released on bail. You know, let us work together. The judiciary, bunge, na executive.